Ambia kitu moja. Yes. Musidanganyike kwamba sava itatusaidia. Hiyo sava mjamaa alishafungua wakaedit kila kitu. Wakati itafunguliwa mtaonyeshwa alipita. Lakini ukweli tunajua nani alipita? Raila. Nani alipita kura? Raila. Kwa hivyo mtudanganye na siasa ya sava. Ruto hakupita kura. Chenye kinaweza msaidia, wacha afuate vile tunamwambia kama mabunge. Rudisha maisha chini, fungua sava. Pea Wakenya wengine wenye sio wa Kikuyu na wakale njini kazi kwa serikali yako. Western, hatuna haraka. Sisi tunataka tu bora ugali tunaweza kula. Hiyo imetosha. Pana danganya Wakenya. Na wanabunge niwaambie kitu moja. Yes. Musidanganyike kwamba sava itatusaidia. Hiyo sava mjamaa alishafungua wakaedit kila kitu. Wakati itafunguliwa mtaonyeshwa alipita. Lakini ukweli tunajua nani alipita? Raila. Nani alipita kura? Raila. Kwa hivyo mtudanganye na siasa ya sava. Ruto hakupita kura. Chenye kinaweza msaidia, wacha afuate vile tunamwambia kama mabunge. Rudisha maisha chini, fungua sava. Pea Wakenya wengine wenye sio wa Kikuyu na wakale njini kazi kwa serikali yako. Tunaweza negotiate na ujue unaweza enda nyumbani kabla ya miaka 5. Hiyo ndoto natuma vijana wakikudanganya miaka 7. Sahau kabisa. Sahau sababu Kenya tumechoka na miaka hii moja yenye imepita. Pana anza kuota ati miaka 7. Miaka 7 hiyo pengine ni kwa familia yako. Kuna kitu ambayo mbunge amesema hapa na msekon. Punguza safari za kwenda ngambo. Na kama ni lazima uende ngambo, wacha kwenda na watu wengi. Enda wewe peke yako na personal assistant wako. Hata tunasema usiende na bibi yako, si wanawake wako ngambo. Wacha aende apate mwanamke mmoja huko. Sisi wanaume wa Kiafrika ni wake wawili au zaidi, si ndio? Wacha aache mama yetu, aache Ruto nyumbani. Mwanamke tafuta badilisha tesi kidogo. Pata mzungu huko, pata horia huko. Enjoy maisha mzee Ruto. Punguza gharama ya maisha. Wakenya wanalia wewe unaenda na wanaume 50. Mnapanda ndege kufanya nini? Wacha hizo safari za kiholela holela. Narudia. Enda na mtu mmoja ambaye ni personal assistant. Mwanamke utapata huko. Wakenya wanaweza yatembea na wewe wako huko ngambo. Na urudishe gharama ya maisha chini. Sina mengi kwa sababu tuko wengi, maoni inaendelea kutolewa. Na washukuru na mkumbuke hilo tangazo ambalo nimewapea. Na shukuru nafasi hii bwana deputy, hatujafuata oda ya leo lakini karibu sana.